Nyimbo za shangwe na nderemo zilisheheni katika barokia ya Nyabururu jimbo la Kisii siku ya leo kusherehekea Jumapili ya mitende almaarufu Palm Sunday. Ikumbukwe kwamba kwa Kristu hasa wa dini ya Kikatoliki hufulika kila juma la mwisho katika kipindi au msimu wa Kwaresma kila mwaka ili kusherehekea Jumapili ya mitende na pia kukaribisha Pasaka takatifu au Easter. Ikumbukwe kwamba kwa Kwaresma au Easter ya mwaka huu wa 2022 ilianza mwezi wa 3 tarehe 2 na itakamilika mwezi wa 4 tarehe 14 wakati wa Kristu wote duniani katika dini ya Kikatoliki hukumbuka mateso ambayo Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia aliyapitia kwa siku 40. Videlis Moshoge, Abagusii Global Radio. Oh, my God.